Sasa unajua wasio wale wangu na nini alikuwa anafaitia nini? Nani? Huyu wakina Che Guevara, Castro walikuwa anafaitia nini? Wakileta hiyo revolution. People, many people do not understand. It's a way of governance. Na cheki. How can you a country yenye iko na ala bolana na muwezi hata lima. Amuwezi like mnakufa na njaa. Yeah. So si walikuwa na fightia for three things. Walikuwa na fightia for food security. Health, yeah. Na education. Yeah, so hizo ndio vitu walikuwa na fightia, three most important thing. Na walipo fightia for education, walikuwa na fightia education ndio kukuwe na iende na system hiyo ya mpaka kuna madoki, kuna ma research center, kuna manini through chini from ground kumbu ana wewe unaweza somea nini engineering unaweza kugrumiwa to that engineering up to university level. Yeah, yeah, education Cuba ni free for a Cuban citizen. Umecheki unaanza kugrumiwa free education ratio ya mwalimu one student to six people. Wow. One student to six people. Hey, everyone kai tuenda hapa ndoraru hapo huko ni 100 na mwalimu mmoja sasa alafu yeye ndio class teacher. yeye ndio mwalimu wa subject ka zote ndio you are told by mwalimu huyo anaobolodiwa hakuna like unafunza na mwalimu huyo the class teacher yeye ndio sijui nini yeye ndio headmaster pia yeye ndio headmaster you can imagine.